Kwa majina naitwa Alphonse Otieno Machira, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mara. Na nimepata fursa nzuri sana kufika kwa marafiki zetu, nasema kwa sababu ni vijana wenzetu, lakini pia ni redio yetu pendwa inaitwa Jembe FM iliyoko hapa jijini Mwanza. Sasa kwa swali lako uliloniuliza ndugu mwanahabari, kwamba baada ya Chadema kufunguliwa kwamba hali ya kisiasa kwa mkoa wa Mara ukoje? Kama unavyoona, kati ya kanda zote 10 na kanda yetu Serengeti tuna mikoa mitatu, kwa maana tuna Shinyanga, Simiyu na Mara. Sisi hali yetu ya kisiasa tunazidi kuimarika zaidi, na hali yetu ya kisiasa pamoja na kwamba tunapitia magumu katika mikoa yetu mitatu ya kanda yetu Serengeti, mkoa wa Mara ni moja kati ya mkoa ambao umekabiliwa na masaibu mengi sana. Kwanza, vijana wetu walikamatwa Tarime, wamekamatwa Nyamongo pale, lakini pia mpaka sasa hivi bado wana kesi, na kesi yao inaenda kuamuliwa tarehe 18, ambapo hao vijana kwenye kesi nao wakabili, kuna kesi ya uhaini ambao tunajua kabisa kwamba kesi ya uhaini unahukumiwa kifungo, kwa maana unanyongwa hadi kufa. Lakini pia pale Bunda, naamini hata nyewe mliwahi kupata hizo habari za Bunda. Bunda kuna vijana wetu, kuna vijana 21 walikuwa pale wanakabiliwa. Kwanza walipewa kesi ya uhaini, baadaye tena wakapewa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na kesi zingine. Sasa kati ya wale 21, 14 waliachiwa huru, lakini baadaye wengine 7 wakaachwa kwamba wamekutwa na makosa ya kujibu, na hukumu yao wataenda kuhukumiwa tarehe 22 mwezi wa 5, na akiwemo mshtakiwa wa kwanza alikuwa ni aliyekuwa katibu wetu wa baraza la vijana taifa, Kamanda Yona Kaunya. Lakini bado pia tumekabiliwa na kesi mbalimbali za ofisi za chama. Mfano pale Msoma mjini kuna kesi ya ofisi ya chama, lakini pia Tarime kuna kesi ya ofisi ya chama. Na pamoja na hayo yote, sisi mkoa wa Mara tujawahi kurudi nyuma kwenye kupigania mageuzi. Na kama mnakumbuka, mwaka huu siku ya Bawacha, kwa maana baraza la wanawake wa Chadema kitaifa, ilikuwa inafanyika pale Msoma. Pamoja na masaibu mengi sana yaliyotokea na vitisho na nini, sisi Mara tulisimama imara na tulipokea pale wanawake zaidi ya 600, na mliona na dunia yote iliona kwamba kilichotokea. Sasa Mara kwa ujasiri wetu tuliendelea kuwapokea. Lakini pia tumeona, kama mnavyoona, sisi mkoa wa Mara tumekuwa na projects zetu mbalimbali chini ya mwenyekiti wetu wa chama Mwalimu Chachaeche, na tumekuwa na program zetu ambazo mnaziona tukizifanya. Na sasa hivi ajenda yetu ni ya uhai wa chama, lakini pia tuna ajenda ya kujenga ofisi zote kwa maana ofisi za chama ndani ya mkoa wetu wenye majimbo 10 na wilaya 3. Kwa nini tunafanya hivyo? Tumeshaona Chadema ndo chama pekee ambacho kinawasemea Watanzania, na ndo chama pekee ambacho kinawasemea wananchi wote. Sasa tumeamua kujenga ofisi za chama ili matatizo yote ya wananchi yaletwe pale, kwa sababu CCM sio tena chama ambacho kinaweza kikawasemea Watanzania. Kwa hiyo ukiangalia program zetu hizo zote, na kama juzi mmeona pale Bunda kwenye ofisi ya chama na aliyekuwa mgeni rasmi alikuwa ni makamu mwenyekiti wa chama taifa Joneche, tulifanya rambe pale na wananchi walichangia na tukapata milioni 15, ukiacha na vifaa vingine ambavyo vipo. Kwa hiyo kimsingi ni kama vile ile ofisi nusu yake karibia inaelekea kuisha, kwa sababu pesa tulipata milioni 15 na vitu. Kwa hiyo ukiangalia mkoa wa Mara katika mikoa yote kichama Chadema, mkoa wa Mara mpaka sasa mimi naamini ndio mkoa ambao unaongoza kwa kufanya vitu vizuri vya kujenga taasisi, lakini pia na kubaki kwenye imani ya chama. Na kabla sijamalizia hapo, hiyo hali ya kisiasa kama nilivyoeleza, pamoja na hayo yote, lakini hatujarudi nyuma. Tumeendelea kupambana, na mliona wale vijana Chadema, kwa wale vijana 21 Chadema walikuwa ni 3,
waliobaki 18 walikuwa ni CCM. Tukawekea mawakili, tukapambana na viongozi wa Chadema kwa mkoa wa Mara walikuwepo, na mimi nikiwa niko pale na tunafika. Kwa hiyo harakati zetu za chama kwa mkoa wa Mara uko active, na dunia nzima inaona na nchi nzima inaona, na hata nyie watu wa Mwanza mnaona kwamba mkoa wa Mara kwa chama Chadema ikoje na inapambana. Sasa hata kwenye dara yangu ya vijana wako active, na mkifika pale mkoa wa Mara ni mkoa ambao hata wewe uwezo kupata shida, hasa pale ambapo tunaona kabisa kwamba unataka kuonewa. Vijana wako tayari kupambana kupigania mageuzi, na mimi nikiwaongoza, na hata nyewe mnaona nikiwa frontline kwenye hayo mapambano ya mageuzi. Kwa hiyo kama mimi niko frontline, manake watu wangu wa nyuma mnawaona wako active. Sasa kwa sababu kiongozi anatakiwa tangulia, alafu sasa wengine wanaona. Kwa mimi nilivyo active mpaka nimekuja hapa Jembe nazungumza na ninyi kuonesha kwamba uimara wetu ukoje. Kwa hiyo chama kwa mkoa wa Mara, baraza langu la vijana liko active, na tumeazimia kupambana kwa sababu tuna madai mengi. Mimi kwanza sijawahi kujiunga na chama chochote cha siasa tofauti na Chadema. Hilo niliweke wazi kwamba mimi akili yangu tu ilivyopevuka tu nikaenda direct Chadema. Na niseme tu kwamba wakati mimi naanza kufuatilia politics, Dr. Slaa aliyekuwa katibu mkuu wa chama, by the time alikuwa na kuna namna ambavyo alikuwa anafanya siasa. Kwa mimi mtu wa kwanza kwa Tanzania, mtu wa kwanza ambaye alikuwa anatuvutia sana kabla Dr. Slaa, mimi nilikuwa yani mpaka sasa hivi nina ile spirit ya harakati. Kwa hiyo mimi mtu wa kwanza kabisa nilikuwa namfuatilia sana alikuwa ni Tundu Lissu. Na Tundu Lissu nilikuwa nafuatilia nilivyokuwa nasikia kwamba alienda mpaka GGM kule kwenda kutoa watu, ameenda Nyamongo. Sasa ile spirit ya kupambania watu ilinipelekea sana nimfuatilie. Lakini sasa kwa sababu nilikuwa simuoni sana, nikaa namfuatilia pia na Dr. Slaa. Na kwa hiyo mtu wa kwanza tukisema in deeply, hii umeniuliza mwanahabari, jambo ambalo nilikuwa sijawahi kuzungumza sehemu yoyote. Mimi kwa mtu aliye inspire kwa Tanzania alikuwa ni Lissu for the first time, lakini kwa Kenya nilikuwa nafuatilia sana siasa za Raila Odinga. Na baadaye tukiwa hapa Mwanza, kuna aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wadhamini, alikuwa anaitwa ni marehemu sasa, anaitwa Sylvester Masinde, alikuwa anakaa pale Buzuruga Mwananchi pale. Tulikuwa tuna tabia ya kila weekend tunaenda pale. Sasa na yeye ni moja kati ya watu waliokuwa na motivate sana kufanya siasa. Sasa hapo nimekuwa na walimu wengi sana kwenye siasa. Kuna mbunge moja pale Nairobi anaitwa TJ Kajwang, ni mbunge wa Ruaraka. Ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nikifika pale Nairobi wanaenda wananifundisha pia siasa. Kwa hiyo nyuma yangu kuna walimu wengi wa siasa. Kwa hiyo siwezi nikawa mention wote, lakini even hata Mheshimiwa Freeman kuna vitu ambavyo na yeye kuna spirit fulani hivi, hasa kwenye ile spirit yake ambayo alikuwa anasema kwamba Chadema ni chama cha umma, ni chama cha wananchi. Kwa hiyo hata ukitoka wewe, chama kitabaki kwa nini? Kwa watu. Kwa hiyo ni kama vile na wao walileta spirit fulani hivi ya watu kuamini katika taasisi. Sasa nikitoka mwanzo nilivyosema kwamba Lissu alikuwa ananiinspire kwa sababu nilikuwa na spirit ya harakati, ni moja kati, na even hata nyumbani ukisema mimi namtafuta mwanaharakati, nadhani utanipata kwa haraka kuliko hata majina yangu. Kwa hiyo harakati ya Lissu iliniinspire sana kwa sababu mimi nimekaa muda mrefu sana nilikuwa napenda Chadema, lakini nimekaa muda mrefu nikawa sijavaa hata sare ya Chadema. Ila nilikuwa navaaga zile kacha za Chadema na nini, cause nilikuwa napima, yani before sijaingia ila naangalia. Wakati huo mimi Lissu namfuatilia, lakini wakina Dr. Slaa pia nawafuatilia. Sasa baadaye ilipofika 2009 nika make decision nikiwa niko shule, na siwezi, yule aliyenipa kadi kwa privacy ya kwake nitulie, aliniita, alikuwa ni mstaafu, akaniita akasema, bwana wewe, kwa the way ambavyo nimekusikia unastahili kuchukua kadi ya Chadema. Na ile ilitokana na nini? Mimi kuna siku nikiwa shule pale, mkurugenzi wa shule alikuwa ni mwana CCM.
Sasa akawa wana tabia zile za kuchukua wanafunzi na kwenda kuwapigia kura kwenye kura za maoni. Sasa alivyoita wanafunzi, mimi nikamsikiliza, baadaye nikaambia, sasa we mkurugenzi unachukuaje wanafunzi kwenda kukupigia kura? Sasa it was yani ilikuwa ni swali ambao hakutarajia kuulizwa kwa muda ule. Sasa nilivyomuuliza akahamaki. Alivyohamaki akaniuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Machira. Akaniuliza swali la pili, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Machira. Akaniambia, wewe ni mwanaharakati? Nikamwambia ndio. Sasa nilivyosema ndio, akaniambia kaa pembeni. Mimi kama mnavyojua private school ukiambiwa kaa pembeni na umeongea na mkurugenzi, kwa hiyo nikafikiria kwamba sasa leo either nitafukuzwa au nini. Na kuna mwalimu mwingine pia kwa privacy yake pia sitamtaja, baadaye akaniita, akaniambia imekuwaje, nikamsimulia ilivyokuwa, akaniambia basi sawa. Ila akanipa hongera, akaniambia hata sisi tuko hapa lakini tuko na wewe. Sasa nipa nalie, watu wanafunzi wakaanza kuniita mwanaharakati. Wakati huo na mimi naendelea kufuatilia ni footprints za Lissu na nini. Sasa hapo ikabidi nikaenda nikaamua tu kwamba sasa kwa sababu nimeshaambiwa mimi ni mwanaharakati na kipindi hicho Chadema nafanya sana harakati, nikasema nijiunge na Chadema. Nyuma ya hawa watu wote na Lissu umewataja kina Dr. Slaa, nyuma ya hawa watu kuna nini hasa kwa upande wako wewe kama kijana kwenye taifa la Tanzania? Unasema kuna nini? Sijaelewa hapo. Kitu gani ambacho wewe unatarajia kulifanyia taifa hili na wewe kuwa kupitia kile ambacho umetoka kujifunza kwa hawa mimi natamani niwe hata zaidi ya hao watu. Kwanza ndoto yangu ni kuona nchi hii inatoka kwenye mikono ya CCM. Yaani hiyo ni ndoto yangu na naamini itakuwa hivyo. Kwamba hii nchi natamani siku moja hii nchi itoke kwenye mikono ya CCM. Kwa hiyo nyuma ya kwanza unaosema ya kwanza kwangu mimi ukiniuliza kwamba Machira unafikiria nini? Mimi nafikiria kwamba nchi hii itoke kwenye mikono ya CCM. Jambo la pili, natamani tuwe na taifa ambalo kila moja na uwezo wa kuzungumza lakini kila moja na uwezo wa kuhoji. Na nikupe mfano, mimi nimebahatika kukaa pale Nairobi na Wakenya na vijana wa pale. Leo ukienda kuna wana yale mabunge ambao kwa Tanzania hapa tulijaribu kufanya mabunge ya wananchi, ni kama hayakuzoa matunda sana, lakini naweza hayakutoa matunda kwa sababu hayakuwa na hotness kama ya Kenya. Leo Kenya kuna bunge hasa ambalo linaitwa Jacaranda. Ni bunge ambalo hata wewe ukifika, yani sio kwamba eti pale eti ni watoto wa mtaani na nini, ni wanafunzi wa vyuo vikuu wako pale na kuna watu wa mtaani. Kwa sababu ya watu kukaa na kupevuka akili, wana uwezo wa kuhoji anything. Na kwa mfano bajeti yetu ya Tanzania juzi ripoti ya CAG ilisomwa. Ukipita majiwe kwenye vijiwe vya bodaboda, kwenye kahawa, kwenye nini, ukaangalia the way watu wanavyo classify bajeti ya nchi yetu, hata hiyo ripoti ya CAG na muda unaotumia kujadili Yanga na Simba, unakuta Yanga na Simba ni kubwa kuliko nini. Lakini ukiwa pale kwa Kenya kila siku, hata wewe nani mfano sister hapa, yani akifika pale kila siku kwanza ni kutaka kujua nchi leo inazungumza nini, bei ya hii imekaa hivi. Na leo nilikuwa pale soko kuu, unaweza ukatembea, ukifika unaanza kubageni bei ya vitu. Sawa, yani nguo na bageni. Lakini ukiwa Kenya kwanza, hata tofauti hata na Nairobi, hata ukiwa huku labda Migori, Kisumu, hata Muhuru tu, yani ukifika pale unakuta bei ya t-shirt, kitu chochote kimewekwa bei yake. Yani manake watu walishatoka kwenye, na ukiongeza kama leo ulikuwa unauza labda kitu 1500 ambao let's say ni 100 ya Kenya, ikipungua au ukiongeza, yani ukiongeza bora hata ipungue, ukiongeza watakuoje. Na swala la watu kudemand na watu kutaka kujua kwamba nchi inaendaje kwa Kenya. Kwa hiyo natamani sasa hata even Tanzania ni kwamba kitu ambacho kwanza nilisema nchi itoke kwenye mikono ya CCM, lakini jambo la pili nimesema natamani tuwe na taifa ambalo mtu anaweza kahoji.
Yaani sio kwamba tunapokuja kuhoji alafu uwe na hofu kwamba nikihoji nitapotezwa, nitakatwa kichwa, nitafungwa, nitapewa kesi ya uhaini, nitafanyaje. Kwa hiyo natamani tuwe na taifa ambalo tutahoji, na ili tuwe na taifa hilo natamani kwamba na kesho au kesho kutwa tuwe na katiba ambayo itasaidia Watanzania kuishi kwa uhuru, katiba ambayo italeta hata na tume huru ya uchaguzi ambayo yani ndugu mwanahabari, wewe ukipiga kura yako iwe ni kura yako. So kwamba unaenda kupiga kura yako alafu kura yako inakuwa ni ya tume. Kama mlivyoona juzi kwenye uchaguzi uliopita, tume ndo walikuwa wanajaza kura zetu. Yaani manake kura yako ambayo ulipaswa upige, tume ndo anajaza. Yaani mkiona zile clips, yani mtu ameweka kibunda kabisa cha nali anaingiza, yani yeye ndo nani. Na kituo watu wamekuwa registered even hata watu 500 au watu 1000. Alafu wanasema eti hao watu wote walipiga kura, wakati kura walijaza wao. So kila ambacho nasema, mimi natamani sasa tuwe na taifa ambalo mimi nikipiga kura au mwanahabari pale akipiga kura yake inaonekana pale. Ndo taifa ambalo mimi natamani liwe.